Samba, samba, akatinga motema, chéri samba. La suya gamo balina linga kamonie, komo na ye samba, moni samba, ngaina linga kaye pona kolatao, moni samba. Hello mbote walingani, ni siku nyingine tena ambayo tunapatana Kombo na Ngama Wang John, na leo ningependa tuzungumzie msanii Pepe Ndombe Opetum. Na samba tika na yebisa kufanso ni komo na pasie sheri samba. Pepe Ndombe Opetum alifahamika kwa jina la Pepe, na alipata umaarufu kote Afrika Mashariki, kati, magharibi na kusini, akiwa mwanachama wa TPK Jazz iliyoongozwa na Luambo Makiadi Franco. Mashabiki wengi wa Ndombe watakumbuka nafasi yake kama mmoja wa waimbaji bora katika bendi ya TPK Jazz, ambapo alijiunga mwaka 1975 akitokea bendi ya Frisa International iliyokuwa ikiongozwa na Tabulei Rosheru. Na kwa bahati, Ndombe na Tabulei wanatoka jimbo la Bandundu nchini DRC Congo. Na akiwa na Frisa International ndipo alipotunga wimbo maarufu wa Cheri Samba. Ndombe aliimba kwenye vibao vingi vya TPOK, na mchango wake unatambulika kwa sauti zake za kina zilizosawazisha sauti kali za waimbaji wakuu akiwemo Joski Kiambukuta, Ntensa Daniels, John Poi, Lola Shekain, Utamai na Madilu System. Nyimbo kubwa ambazo Ndombe atakumbukwa nazo kwa miaka mingi ni pamoja na Voyage ya Badundu, Mawe, Mabeyo Mabe na Kupe Dumonde, kati ya mengine. Ndombe Opetum alizaliwa katika mkoa wa Bandundu ndani ya iliyojulikana kama Kongo ya Ubelgiji mwaka 1944, na akasomea huko Leopoldville ambayo kwa sasa inajulikana kama Kinshasa. Baadaye akaoa na kuwa baba wa watoto 9. Ndombe Opetum alikuwa mwimbaji mkuu wa Frisa International kabla ya kujiunga na TPOK Jazz mwaka wa 1975 baada ya Samangwana kuacha bendi hiyo. Alikuja TPOK Jazz akiwa na mpiga ngoma ama mpiga oni Mpopo Lowei, na alidumu na bendi hiyo hadi ilipogawanyika mnamo Desemba mwaka 1993, miaka 4 baada ya kifo cha mwanzilishi Francois Luambo Makiadi. Washiriki wa bendi hiyo kwa wakati huo walijumuisha waimbaji Utamai, Michel Boibanda, Joski Kiambukuta na Yulu Mabiala, na mpiga gitara Rhythm Simara Lutumba, na mpiga gitara solo Franco mwenyewe. Kumbuka Franco alikuwa ni kiongozi wa kundi ile, na Simara Lutumba
alikuwa ni naibu wake. Ndombe Opetum, kama nilivyosema hapa awali, anasifika kwa kutunga nyimbo zifuatazo za bendi, miongoni mwa zingine Safari na Bandundu, wimbo Mawe, Mabe Yo Mabe, ambao alitunga mwaka 1977, Kupedu Monde mwaka 1979, Yoyo mwaka wa 1980, na Yebi Ndenge Bakulelangai Mokolo na Kukufa mwaka 1982, na wimbo Angela mwaka wa 1989, na wimbo Tawaba vile vile mwaka 1989. Kufuatia kifo cha Franco mnamo mwaka 1989, TPOK Jazz iliendelea kucheza pamoja kwa miaka minne. Simaro angewatunza wanamuziki na familia ingewatunza wanasheria, lebo za rekodi na wadau wengine wa kiufundi. Wanamuziki wangegawana 70% ya risiti, wakati familia ya Franco ingeweka 30% ya risiti zote. Hata hivyo, tofauti zilizuka kati ya wanamuziki na familia ya Franco, na bendi ligawanyika mnamo Desemba mwaka 1993. Ndombe Opetum pamoja na Simara Lutumba, Joski Kiambukuta na takriban wanachama 30 wa zamani wa TPOK Jazz. Ndombe akawa mwanachama mwanzilishi wa bendi ya Bana OK Januari mwaka 1994. Bendi hiyo ilijumuisha Lutumba, Simaro, Masia, na akawa mwanachama wa bendi hadi kifo chake Mei mwaka wa 2012. Pepe Ndombe alikufa. Pepe Ndombe Opetum alikufa kutokana na mshtuko wa moyo mnamo Mei tarehe 24 mwaka wa 2012 huko Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa na umri wa miaka 68. Hata hivyo, mtoto wake wa kiume Bebe Ndombe tayari amejijengea jina na kuwa moja wa wanamuziki bora wa Kongo kutoka kizazi kipya. Amefanya gigi na vikundi kadhaa ikiwemo Wenge Muzika Maison Mere kabla ya kuenda peke yake. Ni hayo kwa sasa. Asanteni sana, melesi mingi kwa mnangama wangu, na Mwenyezi Mungu akulinde. Tupatane tena siku nyingine. Ukiwa na swali unaweza ukarusha pale kwenye comment section. Ukiwa na jambo la kuongezea, ukiwa na jambo la kuchangia, lambu jambo la kukosoa, zote zinakaribishwa. Kwaheri kwa sasa, tupatane siku nyingine.